kama mimi roka ndani mzee kutafuta kile cheti sijakiona. Usishike mkono. Mimi nimepata kazi, nimeambiwa nipeleke vyeti. Sasa cheti chenyewe kile cha darasa 7 kipo ndani. Yeti mguu ananiuma, siwezi kwenda kule. Twende kanitafutie. Cheti gani bwana kelele? Ah! Ah! Wewe mwanangu. Mwanangu. Vipi baba? Nipendeza wewe. Nipendeza lakini baba, hii sio kanuni yetu bwana eh. Mimi nilikuja kwa kitu hichi. Mwaja. Shamba ile ya Katambo kubwa. Ndio. Unabidi unipe. Mwaja, nikukatie samba nisukatie nini? Unikatie lile kubwa nifungue kiwanda. Twende nikakukatie, twende. Sikia. Sinisikie wewe. Sasa nisikushike vipi baba? Kwanza kabla hujaenda mimi mwenyewe nataka shamba la bondeni. Shamba gani? Banda bondeni nilime. Na wewe na nguvu ya kulima. Twende nikakukatie samba. Ah, nikuelewa lakini sasa sikiliza. Tulia pale kwanza chini. Kweli? Nitakuja jisiku nyingine. Sasa ngoja nikuache kidogo na ugoro. Na ng'ombe nikupe. Se. Kalete nani? Unga. Unga tena nitakamatwa na polisi bwana unga bwana. Unga ugali. Oa dogo nenda kachukue unga. Na mtuma yeye na hela. Asa si mdogo wangu nenda kachukue. Eh nyamaza mdogo mtu na hela sake wewe mdogo. Bas kama sina hela na hii ndio hela yangu na sirudi mpaka na mimi niwe na hela. Ha wewe. Wewe chama na sirudi. Sikiliza. Kaua mtu kabla sijaua. Sikiliza. Kaua kabla sijaua. Nikusaa mimi au sio mimi?